السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أعطى عبده من شريعة المحمدية طرقا واضحة للطلاب الأنكحة المرضية. صلوا عليك يا رسول الله، مشتاك مشتاك إلى رؤياك يا حبيب الله. Ndugu zangu wapendwa watukufu duniani popote pale mlipo. Jambo la kwanza tunamshukuru Mola mlezi Allah Jalla Jalalu Rabbuna Maulana kwa kutujalia afya njema na leo tukawa tukufa hai. Na jambo la pili tunaziomba rehema na amani zimuendee imamuna al-muhtaram al-mujabbar al-mujtaba al-Mustafa bil-Qasim Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Na wakaribisha tena zaidi ya tena ni mimi Dr. Sharifu Naqshbandi. Sharif Naqshbandi. Ni Dr. Sharif Naqshbandi. Na wakaribisha ahlan wa sahlan wa marhaban bi. You are most welcome wherever you are. Na wakaribisha haithu ma kunta wa fi ayi makan wa fi ayi lkauni. Karib sana katika channel yetu bora ya Miradi Khani TV au Miradi Khani Online TV hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam. Leo hii ndugu zangu wapendwa, nukta yetu ni ndogo tu ya anwani yetu. Tunazungumzia muendelezo wa namba mbili ya pini za kichawi. Muendelezo wa namba mbili ya pini za kichawi. Ya kwanza tulizungumzia moja katika vituko na vitimbi wanavyofanya washirikina wanadamu na mashaitani kumzuia na kubana zile njia na matobo au matundu sababu za riziki za mwanadamu kupata riziki yake ya halali. Leo hii sehemu ya pili tunazungumzia mtu kuchotwa vitu vyake vya msingi katika mwili. Ili watu wakudhibiti katika riziki zako, washirikina au wachawi, pamoja wachawi wa kishetani na majini, umchota mtu nywele, kwa maana umkata nywele, kucha, kivuli, na uchukua baadhi ya vitu vya kimsingi katika mwili wake kwenda kuvifunga kwenye miti mikubwa kama mibuyu au mikuyu au kaburi la zamani lisiyotumika tena, yani ambalo halipo, uvifukia katika sehemu ya kichwa. Haya mambo jamani yapo. Na mambo haya si ya uongo na si mambo ya ulaghai wala ya wizi wala ya kitapeli. Yapo. Kuna ulimwengu dhahiria na kuna ulimwengu albatinia. Ulimwengu wa dhahiri ni mimi na wewe unaniona hapa. Lakini kuna ulimwengu wa siri albatin ni huwa asahir wasahir walmashur. Lazima uamini hilo. Na wewe ni mwanadamu, umetengenezwa na Allah, umeumbwa. Kuna vitu unavijua, vingi uvijui. Kuna vidogo unaviona, vingi wala uwezi kuviona. Ulimwengu huu upo ndugu yangu. You have to believe that. You have to trust that. Usomi wa shule university, kuwa na PhD na degree, haimaanishi kwamba ndio umemaliza ilmu. Kwenda jamia mbalimbali kulliyati fi dunia, kwamba haya mambo bwana unbelievable. Yasiyoaminika, uzungu huo, utakuwa umepotea. Hawa wazungu wenyewe uchawi wanaamini. Angalia filamu inaitwa Merlin kutoka Uingereza. Merlin ni filamu mzima imejaa masuala ya kichawi kuanzia season ya kwanza, episode ya kwanza mpaka episode ya 100. Filamu ya juzi tu hapo. Merlin. Iangalia ndio kwa Uingereza, UK. Kwa haya mambo ni hapo. Watu wakikukalia pabaya, wakakukalia kwenye kichungu kibaya, wewe huwezi kutoka. Na Allah anathibitisha katika suratul Baqara uchawi Allah anaujua. Na malaika ndio wakapewa wakajikufundisha wanadamu. Wanadamu kwa tabia zao tu mbaya na uovu tukachukua mabaya. Imethibiti kwenye Qur'an, nasu ile kwa sahihi. Wamefundishwa wanadamu ni wabaya na tabia zetu mbaya, roho zetu ni mbaya. Tumeyachukua mabaya ndio tunadhuru. Sina haja kuitaja ile aya, lakini ni maarufu al-mashhur. Mahali shahidi ili jambo lilipo na ili jambo linapatikana vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushuka surati Nas na surati Al-Falaq, ni sababu za aya zile kushuka ni mtume kurogwa. Mtume karogwa si mara moja, mara mbili wala mara tatu. Soma vizuri katika riwaya za hadithi mbalimbali kwenye kitabu maarufu maarufu kabisa mashuhur, ni kitabu kama Risala kinaitwa As-Sarim Al-Batari fi Tasaddi Sihratul Ashral. Kuna Labib bin A'sam. Labib ibn A'sam ni Myahudi alikuwa ardhi ya Madina. Huyu kamloga mtume sana, sio mara moja. Jamani, mambo ya kiilmu haya si masuala ya kawaida kawaida. Labib ibn A'sam alikuwa ni sahiru mkubwa, na ndio maana kuna surati Nas wal Falaq tunaita mu'adhatain, maana yake kinga mbili kwa Kiswahili. Ukizisoma Allah anakuhifadhi kwa usiku mzima kudhuriwa na kupatikana wachawi pamoja na vijicho na kadhalika. Huku naleta dondoo tu, lakini mahali shahidi nataka nikuaminishe mambo haya yapo.
ima uhamini kwa sababu unafungu au uyajui kwa sababu sifa katika elimu yako, au ukaidi, au mtu ana uzungu sana, anaona wazungu ni bora zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazungu ni bora kuliko masalafi saleh, maswahaba radhiallahu ta'ala anhu arda. Wazungu ni wazuri kuliko mashaykh na maulama. Katekwa na secular educations na katekwa na mazingira European cultures, lakini umepotea, you are perish person. Sisi sote tunafahamu secular na wote tumekwenda shule kwa stage nzuri tu, lakini tunakuambia mengine sio sahihi. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rudi kwa mashaykh ili uweze kupata hidayah na nuru iliyokuwa sahihi. Hizi pini zipo leo. Kuna watu wanaishi Ulaya wanapata tabu, kuna watu wanaishi Ulaya wanaambulia chakula tu na kigari cha kuendesha. Ana kigari cha toleo mwaka 70 ndio anaendesha na analipa nyumba kodi. Hana zaidi hapo, ni kodi, gari na kula chakula. Hana maendeleo yoyote. Sasa haya ni maendeleo? Gari ni nomo, takulala ni normal life, maisha kawaida. Kuwa na gari maisha kawaida, kula ni maisha kawaida, kuvaa kawaida, ni kuishi labda huko nje ya nchi ni kawaida. Tunataka umeinvest nini wewe? Umewekeza nini? Unamiliki nini? Unaweza kuafford kitu gani? Hizi ndio main point kabisa za mwanadamu kujua una maisha na umewekeza nini katika maisha ya akhira. Ikhwani fillah, na kuzindua ni attraction life, na kupa mzinduzi atanbih, haya mambo yapo. Watu wa Kuarabuni wanapoteza muda miaka na mikaka, mtu anatamani hata kujiua atoe nafsi yake, maana hana raha ya maisha huko alipo nje ya nchi. Sikusudii hapa Tanzania na Afrika, Arabuni yuko Ulaya, yuko Canada, yuko wapi, lakini anarogwa, anashambuliwa na mishetani mijini, mitalasimu, ni uchawi kutoka Afrika inampiga akiwepo Canada, akiwa zake Denmark, akiwa Sweden. Yeye hizi habari za uongo? Mnoni tazama ndugu zangu katika Miraji Khan TV, hizi habari na wazungumzia misharifu ni sahihi, na mimi nimetembea. Nimetembea alhamdulillah, namshukuru Allah. Nimezurula katika ulimwengu huu. Nafahamu, nimeaona kwa kusikia kwa macho yangu na si ya kuhadithiwa. Wengi watu wana maktime wanapoteza muda nje. Ni wachache sana waliofanikiwa, na sio makosa yao, ni makosa ya watu maadui, watu mahasidi, watu wenye chokochoko, watu wenye roho mbaya, watu wasiopenda maendeleo ya watu. Na hawa ndio kuni za kwanza motoni. Mchawi, mwanga, adui anaokudhibiti wewe katika pini zako za riziki. Hawa ndio kuni, hutabu finnari jahannam, ndio kuni za kwanza, wana chuki na roho mbaya. Hapa nakufundisha lugha zamani, nasema nakukanya au nakupa miko, Kiswahili cha kizamani. Usipende kuhadithia maisha yako, usipende kuhadithia hali zako, usipende kuonyesha siri za maisha yako. Usimwamini mtu yeyote wa kawaida tu from nowhere. Umemuona tu anasali sana, ana baibui sana, shekhe sana, ustadhi sana, au ndugu yako wa karibu kampa siri zote, unakosea wewe. Watu wengi wamepata madhara kwa kuongea ovyo, kuhadithia ovyo, kufurahi maisha yao ovyo. Ni makosa, Uislamu hautaki hilo, na maisha kuja kawaida hayataki. Yako watu na wapo watu wamepoteza haiba zao, wamepoteza nuru zao, wamepoteza nyota zao za riziki kwa kuhadithia mambo yao na kuvurugwa na wana Adam. Hili jambo ni mtihani, jambo hili ni baya zaidi. Insha Allah Taala, kwa uwezo wa Allah, mimi naweza kukutibu ukiwa mbali. Lazima hapa kidogo nataka nisimame, naweza kukutibu ukiwa mbali kwa dua tu. Qur'an al-Karim, ruqya, kuna adhkari kwenye kitabu cha sunna, lakini kuna jabal kasir, kuna dua ujunjumia, kuna dua ulawamia, kuna dua usayf alqatil, kuna dua usayf sharh. Ziko nyingi, si ilmu yako. Ikiwa kwenye mtandao unaniona wewe kwa Arabuni huko Shinyanga, huko Ulaya, huko wapi, kwa nini usiamini dua ya Allah? Na kama huamini, njoo nyumbani, rudi Afrika. Toka Ulaya, Afrika, Arabuni, njoo nyumbani, tutakusaidia live. Si unataka live? Huwezi, uko mbali, una dharura, umedhikika, una gharama, utafanyaje? Huyo Mungu ambaye alikuwepo mbali na tunamwabudu sisi ambaye ni Allah. Allah iko kokote, wewe na imani tu. Huko huko watu wanakufa, wanazikwa, wanaugua, wana maradhi, na nyumbani kwetu watu wana maradhi, wanakufa, wanazikwa. Mungu mmoja, Allahu Ahadun. Kwa hiyo usiwe na mashaka kuhisi labda unadhulumiwa au unatapeliwa au utakuwa unadanganywa. Hiyo ni imani potofu, shetani atakuwa anakuchezea. Njia ya pili inawezekana wakatumia dawa zako kwa kutumia DHL. Au njia ya kutuma dawa zozote zikakufikia ujumbe pale ulipo na dawa ukazipata. Uwe na imani na ujengeke na imani na uwe na nafsi yako imetulia. Nimetembea sehemu nyingi, nimewasaidia zaidi ya watu 688. Rekodi ninayo, ushahidi ninao kwa video, ushahidi ninao kwa namba zao. 688 duniani. Watu mbalimbali kwa kwenda kwao kuwatembelea na kunifuata na kuwatumia dawa zangu ambazo ni mujarabu. Dawa zangu ambazo ni sahihi, nimezifanyia majaribio, na mimi napigana vita ya wachawi. Kumbuka, mimi napigana vita ya wanga na wachawi. Vita kubwa, huiwezi hiyo.
vita ya wachawi, wana mikutano yao, wana wanachama yao, makatibu wao, huwezi. Mtu wa kawaida kawaida ambaye hujaandaliwa na mashehe na masharifu, hujaandaliwa na watu wa tarika, hujaandaliwa katika ilmu. Na hii ni ilmu. Sio unashika Qur'ani, unasoma ruqya, unasikiliza ruqya katika kompyuta. Alhamdulillah. Sio huko bwana. Ruqya itakusaidia kupoza mambo. Qur'ani itakusaidia kupoza mambo, lakini wewe una fani hiyo. Sikiliza Qur'ani nzima kila siku, lakini utarogwa pale pale na wanga watakufuata na watakusumbua sana. Na kero utaipata maridadi. Ruqya ina maana umefunzwa, umeandaliwa, umepewa elimu. Wewe tu mtu wa kawaida tu, mfanya ibada kawaida tu. Ah, tafadhali. Ndugu yangu tafadhali, tuachie watu wenye kazi yao, waache watu wenye kipaji chao. Hiyo ni vita utoiweza. Vita hiyo inataka elimu. Inataka wasaa. Ziko mujarabati ibn Waziri. Unakifahamu? Iko mujarabati ibn Waziri. Kuna mujarabatu Ghazari al-Kubra fi sihr. Vitu ni vingi sana. Na haya ni mambo ya siri. Huwezi kujitetea mwenyewe. Tuteteane sisi kwa sisi. Tusaidiane kwa ajili ya la ilaha ila Allah, Muhammadur Rasulullah. Wallahi utakuwa sawa. Vita hii ni nzito. Mambo yako yatafunguka. Nitafute, kuna namba za simu zitakuwa zinapita chini hapo za WhatsApp. Na namba simu ya kupigia kawaida vile vile. Tume ujumbe wako, tutakupokea. Tuma salamu zako. Piga simu kama uko Tanzania. Natoa tahadhari. Aliyokuwa Tanzania, staki message. Tanzania, piga simu. Piga simu, namba zinapita, utapiga. Aliyokuwa nje ni ujumbe, voice call, WhatsApp call, video call. Alhamdulillah. Na pia vile vile, wala usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka katika channel yetu bora hii ya Miraji Khani. Unaweza ukatupigia katika WhatsApp call, ukanyona through katika video, au tukazungumza kawaida, ukazungumza kwa lugha ya Kiswahili vile vile, ukazungumza kwa lugha ya Kiarabu vile vile, ukazungumza kwa lugha ya Kiingereza vile vile, unaweza kuzungumza hata Urdu kwa lugha ya Kihindi cha Kipakistani au Bangala. Unaweza kuzungumza pia vile vile hata kwa Portuguese. Kwa lugha ya Kireno kwa Kiswahili. Tutakuelewa vile vile. Mwenyezi Mungu katuruzuku kufahamu lugha kadhaa kadhaa kadhaa. Neema ya Allah. Hatuzungumzi kwa ria maonekano. Labda wewe ufahamu vizuri. Maybe you don't know very well Swahili. You can speak English. You can speak Arabic. You can speak a little bit French. You can speak Urdu. The language of Pakistan. Even you can speak maybe Portugal. Portugal language. Kwa maana bondia, bondia. Bonoite, bonoite. Na kadhalika. Tunajiamini katika hilo, manake tunajua sio tumekariri. Na sio tumeclaiming capacity. Allah katuruzuku ufahamu haya mambo. Tunakukaribisha kwa masaa 24. Tutakusaidia popote ulipo. Usikate tamaa kabla hujafa. Kila maradhi yanatibika na kila maradhi yanatatulika na matatizo yanakwisha. Wafate wenyewe wahusika wakusaidie. Sio ujisaidie mwenyewe. Uwezi. Muosha uoshwa. Kinyozi unyolewa. Mzika uzikwa. Mwenye kupika upikiwa. Sio ujifanyie mwenye. Ah, mimi nasoma dua. Wewe tafadhali. Unajua dhikiri na tasbihi wal adhkar sio kutatua matatizo kama haya. Itakuwa ni dalili za kibri. Omba msaada wa ushauri, omba msaada usaidiwe, ujisaidie. Huwezi kujisaidia zaidi ya kusaidia. Hata mimi nasaidiwa, nafundishwa, naelimishwa na nazidi kupewa ilmu kila siku. Itakuwa wewe mtu wa kawaida tu, muumini wa kawaida, usifanya hivyo. Sisi tuko tayari kukusaidia na kukunusuru katika mitenu uliokuwa nayo kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wabillahi taufiq.